supo leng lengo na laida mar digital tv gitu kinyo to kana bar aya kita ngera ma nata ngishorot na gura tana bar ri igia tana bar murani murano yo to leng ana la marita na iyo la joko la marita this coming Saturday 2nd of November atakuwa na launching pale Old Nyiro. Na leo tuko naye hapa, tunataka tupige story naye. Na kaito mwana kitina la omoni, subscribe hapo chini, alafu itakuwa fiti sana. Bro. Yes sir. Karibu sana man. Kwa hirundu wae. Super la marita. Karibu sana bwana. Shukuna mbana. Asina kuwaja bwana. Shukuwa bro. Mm-hmm. Siku mob, yeah. Tuko fine. Mapuhi mba. Na excuse you lady man. Eh bana man, niki sio nipeleka. Ni kwa pressure. Eh ni kwa pressure manzi. Okay. Pressure zaidi ya pressure. Uh-huh. Yeah. Eh man, tumepanga interview for very long lakini finally. Finally. Tumepatana bro. Nayo. Na kaje ndugu yai. Kiti. Mhm. Tiburai. Okay. Tunapush vizuri. Mhm. Maisha vile inafaa. Okay. Kama kawaida. Uh-huh. Eh bana, but size inapanga launching. Okay. Demo kwa kitu naweka kwa kifua ba. Oh, all right. Tunapush hard tu sana. Wazi. Yeah man. Okay. Mhm. Can you introduce con? Siye alengwa na dilema digital TV tungale mikiyolo ngaishi jila marita nanu taishi jila marita nangarna na daga jina yanda ramat na yol kuroto na dana dangdar na yeli dena me masar na shini yes na daga na yuma da jabazo ngro aha na da ma da dago ra da na siria na da anikinya jo maringe ndila na yu na gole okay na daga bro ya mashila marita mhm aji tunye kala marita aji tubulinye aikoneja korsa muko dagana meta ke kamaya na dagana ngai aha korsa uang roigno nang kangang ni kwe na tamanya oldonyoro wa takai de matu kamanya uang rongkang ni kwe na tamanya uang ro pada uang ro dagana original na kaya bagi dini aso I'm proud of all my people and the uang ro sizi niende mtagani ni pese uko ndangang dagana namna okay uang ro dagana ni pigo o mai tu ngo bro njo je yong karena ntasat ndigi yo ilang era kita biru jadi nasi nah ini biru ini pertama na lele rantau ada umbran sama lesan lebih misal ya ada sama lesan lebih misal lagi to fight now to not exercise di naik umta yes man sama lesan lebih misal arna lu gua pere lu gua pere arang arang karena kepandan nah main terdahan tuh intim yes kaji dana lil ponisai lu gua pere ya lil ponisai lu gua pere Oldonyiro. Oldonyiro. Ile kemanya. Mhm. Wo bro, ni somaraji. Kasomara da primary wo ngiro. Mhm. Wo ngiro primary. Kasi ngi tu gauna jinasa ya ba. Nasa kuna penye mzali alikuwa anafanya job huko Nairobi. Okay. Saidi Alimuru. Eh. Alimuru huko Girl Center. Aha. Nikasomea huko tu nasari. Okay. Kuja nyumbani tukatembea home. Mhm. Kabidi tumetembelea bro mahali penye alikuwa shule nikaacha huko mimi. Okay. Nikaanza shule huko ndugu zangu. Mhm. Nikaenda Oldonyiro primary. Mhm. Ni shukuni Oldonyiro primary. Yeah, yeah. Kidogo kidogo tena nikaenda ku register primary Lobarsherik primary nikamalizia huko. Okay. Later on nikaenda high school, nikaenda St. Daniel. St. Daniel zishamba. Kwa Tharaka Nithi huko, sijachuka. Mhm. Nikatoka huko, nikaenda kumaliza tena Kibricha Boys. All right. Saidi ya Mount Kenya huko. Mhm. Yeah, yeah, yeah. Oh. That's wonderful, bro. Yeah. Oldonyiro ama Oldonyiro bro. Mhm. Kaje dada na ngoro Oldonyiro na like the county. Kisumathari. Mayola jo like bit na isiolo dana Samburu. Karamu koro keje salo na ku mala like na migani dada mu ko isiolo ngoro. Kujere ku ngelia ma pe isiolo na ngite na tiwenye. No za tum gindo na gua ena Samburu likena. Eh. Gindo na pe ko gine pe. Ko sa ne gindo ki u ngoro dayo. Ne sha do bora ki ora iwo na wonye yalda ka ekipa. Kora ko na igonyi nanda da daga samburu. Kora ko na igonyi kaji za de iso, do. Na ku iso ko ke iso da gi dio mushe iso na ina. Pe dio mu lagi pe. Pe dio mu samburu. Ye ko na ga po. Du ko ka fence du na zangu ka ma ile ko ra mu ile den ga mu. Okay. Du na angu ka. All right. Yero nja je freestyle. Ngiti freestyle ga bi yo ja. Kora ko ile shining na la marita. Kayu na nini nga marita ra nta yo ja na iti ningo shake. Zongo ji la marita na shake era nta. Take it over. Kobalo baro muran diye mama le bunye musigi diye mama ni dabage ngajamai diye mama tumuro ina wana diye mama take it wazi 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 na wasana bro wondugwai wana story na ro muziki na nushitanga swa shiranyare bro
Karena mengarah bagai ria bagai jatuh balik. Apa tak arah gini apa ya? Arah ini takkan kamu. Ma itu kita menaik aja taling, kita mau jauh naik aja taling. Karena waktu naik primary, kaji takkan naik aja ma folk songs, ma drama, ma ni. Jadi kau tu nak fanya video kaji tu. So dia ada ukiu primary. Ya, lagi ni ma jauh aja taling, jina. Isha ma kedua orang nyerah bagi primary. Kau ikut sama orang ma itu primary. Wonderful. Ma jauh lagi ada istri dalam itu sampai record negara tu jemari. Aiyah. Istri aku kau nanti kalau si Nenek gitu kurusin nih record lagi. Nanti mudahnya saja kayak ada yang tukar. Untuk yang tukar nih record. Pas. Kalau para sekolah naga ke nangga sudah istirahat sih. Nanti kamu ngoma. Laki nih itu asal aja kalau studio. Laki nih kayak gitu tukar nih. So, nih sesama tuh gitu nih ini bantu. Dua kali apa karena apa? Itu apa karena apa? Nah, gue ntar bagi lainnya kata naga nama tapi form two nih kare record. Uli record juga form two. Eh, uli kau like 2014 I think. Uli yang sama apa ya mah? Kare record sayo. Kakak tu kau ni katembea kena diri, sen diri FM, diri pia tengah anda tanya TV station ni Ameru. Yes. Bisa over sini di Ameru, so chances ni kau napata ni yuko. Nasa yo yo time ni kau nafanya ngoma modern ya gospel, lakini ni mtaani no. Oh, dia nzaka gospel. Sindio. Eh, bro, dia nzaka super star mapema man. From two there, ushwa share kwa dia nzaka wenda ma interview. There was a time ni kwa form one, likuwa napata wa chance. The only form one, ama mono, likuwa nenda kwa wanki. Lisa tukipata na hizo shule zingine na upigia dis mbaa sana nilikuwa ka junior. So mimi ndo natumika kuleta shida hapo. Nikirap nini nikiwa dis na kwa sababu wale wasi hype mbaya. Sina kwa tunaweka na mkono hapo kidogo tu shule yetu sasa inakuwa iko juu kidogo. Basi. So alikuwa ananipima tuko na ka junior kadogo anafanya mambo. So mimi siko na jari hiyo ni talent but mimi kwa tunachangamuka. Okay. Maybe parade days kwa ni Mondays na Friday. Unaona potoka chance kidogo na present. Yes. Maybe pale closing tena ka chance kama hiyo. So sinaona ilikuwa inanisaidia kufanya hivyo okay. But ilikuwa kitambo sana. Lakini ulianza kurekodi ukiwa form 2. Ya ya ya. Lakini ulikuwa unafanya gospel. Nilikuwa nafanya gospel. Wana vibe ema anushitanga swa record. Vibe ema tulikuwa ni vibe ema kuna msali nileta. Lakini si kuona gileta. Mimi nimejikuta tu niko ndani. Through yeye. Tumekuwa mabest sana na msi aitwa Di Latifa. Tifa. Tumekuwa mabest sana. I understand that you ametoka pia Oldonyiro, is it? Tifa ni mtu wa Gurora naye hapo tu Oldonyiro. Oh nice. So tumekuwa naye primary moja, high school moja. So tunaona tumegrow tu naye pamoja tu. Hadi high school. Sindio? Eh, doma sana. Tumekuwa naye after high school bado tuko tu naye tu life ya mtaani, life ya ngoma unaona. So mimi nilikuwa nafanya hii story ya ngoma gospel hii nikaleta pia huko tani surprisingly. So pia uka tumefanya naye collab ya gospel. Hizo ngoma ziko YouTube yako by the way. Ziko YouTube vibing ni yangu eh ziko kwa YouTube yangu. So YouTube ni Bencha Lamarita Bencha Lamarita 254 ya dabu ucheki wakifanya gospel na kina Di Latifa kitambo sana. That is 2014 right? Siku nilikuwa 16 ama ngapi ama ni 15 tulifanya naye gospel. So mkaendelea endelea tukafanya fanya tu hivyo hivyo. Sasa mimi sasa after hapo mimi just si kule msia na kuja home sana. So story na maybe na ningesema ati niimbe ngoma ya maa. Eh ilikuwa tricky sana. Ilikuwa tu msia wa mtaani yuko tu shule hata ikifunga na enda tuka mzani. Na mkwaja vile tu harajara jira yuko usi bilda maa. Sasa jamaa after high school. Kainda job mahali tu hapa tuko. Nikiendelea kwa jamaa yake gospel yake kidogo amuza dogo mtoka igilgule taka kuja kapiga piga mabongo kidogo ni jaribu aone mabongo na hapo metorona sile akakuacha gospel akanianza gospel na kunona sasa bongo mna manega na nyo tangu mejida na mapenzi ataona kuna nina baba na taka yeye kwenye ukuta kana ngoza aiya acha na hiki tunanisumbua acha nikaisa idea za good na wewe unaona kana ndina kidogo dogo atakii niki na buito wale atakuzi idea atakii sio lakini ngoma ngai. Nijaribu jamaa yake Samburu. Yeye ndo alianza. Kal na record ya Samburu. Haye kwa namba runo aranj. Tulikaa kwa dama dina nini? Naona. Ulikuwa unaona kama jamaa atachomchoma. Eh, mwana mimi sitaki uchome tuko na bro isikike. Eh, ndio kuna ile ngoma wanafanyanga na mimi ule njoo yema legenda sana. Mara sija na roza yoga kama tukunia na ama na bagaza. Aiya. Na mwana ndio bwana sik. Na jamaa akapiga ngoma. Na wasi flani hapo tu sasa hizo ataza majuna tu pia sasa yuko na grow. Yes. Eh, akawa back up akapiga chorus na huu anaganya na badal gani. Okay. Leo nda ne ulene ne just kaidi mabaka na nabin. No awo sasa kani nyape. Kale kodu ngoma. No shawel kina turia aitana ndama ina ndo. No shina lagi ne di selelem. Selelem ngiyo ngoma ya kwanza bro ilikuwa hit. Kana mai mai ne. Mama. No jamaa ni tarasal jamaa lagi. Ana wale 2017 ama 6. Sasa hivi ikitu mdeve ndio kwanza na ngoma na bagada jamai. Sasa ndio mwaka ben. Eh, upo ni kana nyakutana na wapi sijuko ma electricana sijini. Eh, sinaona? Ehe.
kau tanya kata maninga baru nang untuk kata berapa kau nak kaya masih masak? Okay. Naji tak kena nasi. Lagi nunggu nang kau memeza. Yang kau memeza. Lagi baru sih aku balik. Kau kata kita kau nikah toroka. Nice kenal dia nerob dia. Alright. Aku dulu nak kata ini kah sekali lama lagi kan. Nah orang bro ini nunggu lagi nama kata terapa. Kami kaya aja kau balik lagi lah. Lah samburu nak mainin nengah bagi. Nak kaya kacante. Ajuki. Ini nunggu lagi nama kata terapa. Kabi duski. Mistake il na kam ka jangal box ne ni ligeni bo ogi ne da bar. Tomana ni shike. Tomana jaru kukupugu. Kupulu kujani. Kupulu eh nasikiza naambiwa fala bana. Mendoka bage tera bana. Ujinga jo kuna sikia aje doba ni kambi mimi nasikia kupuzi. Bana kujumba sikia hapo man. Unaona? Jama waka choma fa mpaka huko akakuja kanitafuta. Naambia twende studio. Nataka una kurekodi ngoma nyingine tena Lexamburu azogi. Na nataka tu kupatia backup hapo. Era kadu sisi jamaa nataka presence yako ni best yangu so ni ile tu anaamini nikiwa na yeye kuna kingori atafanya dogo nice nice na yeye na ile hero hapana hapana oh alikuwa mabe rustudo na rapul jamaa ndugu boda goriti akampiga ngoma nyingine hapo tena kali sawa Alexandru tu ikapiki eh tukwa kakaani kaona hata hapo nikaanza kumwekea mangulu na mimi rais ji hata nini nasema nikaweka tu mangulu akakuja tena tukarudi hivi kakaamse akarudi hivi home ikapeni last time ya corona ikaleta matafa 20 eh sikabi mimi niko na mimi nikusika mani usi nini nilikuwa tu job mali na niko pia kidato inata aje yego tanto kama kede mnaike no kida ama da gele na rob gode tene kino yuana moye nike na ngabanga ngo nibo nunga kauzo nunga ngo yi yero kabige ba langu mkubwa akaka bag tipe kaka uzurali na bo ngindu na ngo pia aje ni to ngka anyo kauzo ngo na kafi ya ngo yes neji kore by 6 mezo na ibunda nero nija ba na imaisha ni zani ma nike jengr Nek sik nawa jing mpaka teum posho modu boro dun ni toke neru ene tu nyumba nal tu sa nyuki nal tu sa angkang nu bunta ne bogu yokoro nangang nu bo itu la itu berarti ka piga na rupil rupil sa kolabo yenu sasa ili kwa yake sasa original song kupiga na rupil oh hiyo ndio song hapo ulikuja ukafanya cover so jama ka piga na rupil eh nini na rupil nini na jing ilgen nal tu man Pada kau pun kesi, korab kita na dua meter. Oh ada. Nama ada rilu, nama ada bagi semua. Kita kau kau ting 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 ting. Ayo ni kasih mama ning goma minta rilu ning goma. Kalau tu naik rekod lagi. Iya kau beat, tapi dia tu coach na ragi coach dua beat. Na ragi beat. Yes. Ika penuh sekolah job. Na ragi coach dua beat. Yes. Ah, aku coach perak, na anak itu fiti. Naik lama kau tu studio next week. Okay. Na juga kena studio tu nipigi. Na tu dah studio, na kita marah. Okay. Neko ramai. Kau studio tu? Yeah, aku saya marah. Kau si Tony. Yes. No, show lagi macam kata studio. Untuk produce saya semua macam, macam kita oh, program kita itu nak mengalir, nama kita studio, ada record macam, cara kita ada lah, nampak klasik lah. Yes. At least tuan beli jamaat apa yang habis, tanah benda nak. So, nama sih kena safi, itu saya mele. Nah, kalau tuan kan sih ini yo, kena jual nak rupili. Tuan jasa kita dulu. Oh, guess beli enggak jamai, narupili, kau sih kena naile. Kompe mia nango bay na songa tarasi marma dare sono iliko vibe bro hiyo ngoma niliweza mbaya sana so ukuja kufanya cover nikakuja saba baadaye nikafanya cover so basically hiyo ndio songo yako ya kwanza sungule ile kweli ya mali tarani mali wake ile kweli okay nikajipima tu na yani nisiko na algo sana hata tudagamen gon sisi dala guri ndio najoka ite magele eh amtana tu gurika bwana tata ja Mugura bagaendelea. Yes. Na hadon na gazo gari gukita kela daga udinwa na gen. No, delike no leng. No, delike na shamunde oleng. Bas nari ta ugora ka ikala lapat kana no mungkin. Tuwa na kokola bonol jama ninga sai tomok na ko no kutu. Tomok studio ni. Ana na ma tomo na gaza ngutu kala. Ukafanya song yako kwanza. Na stari solo project ilikuwa gani? Kwa hapa solo project nas uima. Na kunya kila kani bwana na sta to kisupia. Sopia. Najua sopia ndo ilikutoa. Ama na shamunda sopia na shamunisi abugudani ni. Yes. Nagai di mana tu? Kau tahu ada alam arita na, niya dah kau supia. Na orang supia, niya dah kau arita. Kau je sih itu. Ia kau no masalah. Eh, supia dah yang nanya lagi. Kemari dah izin kau ni. Ile punya punya lagi. Elak ramaiya na. Paya bigeranya re. Yang kau lupa ni angkau bayi. Murah na jelasira. Niki ribe musungu Masya kutoka almeran Yes Ayaya Sophia Sophia Bro sungguh nishilik intai ya bro Sophia tana Tuk wadah yuk per Sophia nananu nawar nananu Sophia Ayyalah Kasih mudah So Sophia ndo ilikuwa song yako kwanza Na song ndo ba ilikutoa From there ukafanya song gani
from there ai hata saa hata sikumbuki nikafaranisha na gani mm-hmm. lakini sasa after ten hapo nikakuja nikapata derati mm-hmm. nikaniweka mahali yes. pia nilita super pia iliniweka mahali yes. Hata ngoma hata zimekuwa, siku hata zani kama ngoma zinizafika mpaka nisau hata zingine. Hata kuna sayi hata zingine hata sijui. Aja hata singu yote nili hata la marita, baka ina mwenye tabaka. Duma nakata kile kika kima tuchakia, baki 20 kiki. Kichake 20. Mm-hmm. Hile temata nezeenda event pata mabora baka kaja kwa indi, indi, tafote indi, wana ino. Out of about 20, ama wa singu lini 20, wa singu lini kitamu, wa singu lini shami yado wa singu lini kwa wakita. Aya, subia na akebana. Subia, unanyeshimu sana ya song. E respect sana wana, okay, nina akebana. Okay, kwa wipe jibiru wa itanga suara nisho, nyodo dupoto kitu kumutumuyi, nyodo faida kitu kushake nitumuyi, nijio za hata na mara muziki, anto doake, eto tumutu na jidu wake, tana tutu haba mwenye, na jidu wake kwa nani. Kwa mo, marrepa kitu wako wani muziki wa ilenga mo, kare dakele ya dakulu nyokunu wa taasakele kasi lenga kenye, dakatange muji. Pakor dagat tanggol musiki, mayataru tadi musiki. Mkajo kor dagat para dagela marita, na lembran da dolta dene. Yes. Na musiki tahap musiki dagang kuto. Ime canggia. Musiki dagang kuto. Mkor dagat apa tu yul tu dahilo aku muka tara yul dana apa tu yul dangga jama bagita na bagita. Maka sabaga si agada apa, kena kada rendile, sabaga si sampurna, sabaga si ilcamus, sabaga si ilma si alang dide. Pamda ajo kaya kaya timpiara. Eku a musiki ngopi dia. Kuwa na dagang kalo tu muti na dagani kintarak, na ani kiuno, na njese dagai. Tar tar lagi itu tangga yang ujung aja nih. Okay. Nah aku hari dimudahkan hari pakai musik aja metor no dagi kur dagi teltongan dagi Jepang ya doa kayak aku juga aja nyoba asisten musik. Nah aku hari dimudahkan aja kari itu ada dagi musik. Okay. Kamu nih nyisi daganya yang dah nyisi doa kayak lagi rent nyisi daga sih tuh nyoba tangga yang ujung aku doa ke. Okay. Aku musik ya bagi dana juga bagi dana yang ujung. Ya dede. Kamu tanah asisten daga masa musik nih anak kado aja mer dangga tuh kayak tepat. Mati sih bagi dana yang kedua nih. Ya dede. Mas nako anaka anaka ama shi show ikwin ta sa broi solo project show ino ni show mo gila era la marita sinaje sikita lak kasho mo bo show show kora mo kasho mo show mo zangu te ari kripto ke la wana kripto sina la wana nto ngule ikwita pa kwarsha ke nai pedaki ne sha na show mo nga pa na show mo bo dia mo sa dia mar sa vite idi okay na show da da ti nya tomu da kai show ga na 60000 eh na ki yo Kiyoro dagole kiyoro dagole na shota ke le am eto sia menu shagele na so do ina bag do ai yeri tanga sin diyo isu padole bas yeri tanga no ge de le ke proto di MC Barito ka jo gore sho iko na dasa na la ke so da bro yeri ningin jori ye 60k eh bro le ga fit sana na yo sho ke le ngo bele Aya, wo bro isho shini shomo shi nige irak silingi nuku moni jo shenkai jana isho jana ana isho ro shi musiki shi aja shi zini ndo kumo shi baga ni jo ye bas ni ni da desa ni nuku kana isho shi au kumo tu ta shadu mila ya derpa ino moji amu ke isho da de musiki na kore ko la odo ji injele ke apo na injele ke arre kata amu kore tunga na kumo likun tumia to musiki baga mati jo suzo ino lo na rela de psirbule Nagi juga dah lagi korang mula saya korang mula biuaira korang mula langkana saya korang mula leaira sutuaira mekar na le. Uwa kamera show ana mian. Aiyah. Nagi lo juga korang baku dah kah musik kah kiu dah kah yuana saya tu yo. Okay. Kita lo kah rajin kita kah yuang. And that's one of the challenges. That's one of the biggest challenge yang musik kita. Kau di mana tu? Okay. Ninya tak kamu korang nalar dongan lagi yo, bukan nalar dongan linci. Nalar sudah ini na relatif linci. Nepal tanah aku nicipu yo aja langgai. Nalar dongan na kayu na bagi tanah na yo na ma bagi. Na aku entah siapa tu siapa tu. Na aku ninja tu, kalau aku na ada dongan yang malih lagi ni ninja tu kita korang ini. Okay. Apa bro? Ada aku tugu zia challenges kidogo. Ni umur ye lah mari tu ambak tanah ini tabaga. Kau ambil lagi notu dua gani mantai lara ira dua lara nyak. Pasti korang mai turun mudah ke pokin? Oh. Pakai redua ke arahnya kait mata jurnal tungan logo leleng nal tungan luar mui itu macam. Nah kanya kata. Kor tadi pending tungan arahnya ta. Karena kesu pada nato guna giga bagai enggak kata. Kepu kita dia mau nuku mutu musik. Nampaknya kita doa ke nuku kuriya kata bagai leleng. Ya kita dia kata bagai. Yes. Nanti. Kita tungan bagai limgi juga. Kedede. Oh, dengan kata bagai doa ke ni rasa bagai doa ke nanu ide nu ide. Nampaknya kita lalu alun alun lagi ntar sari tak ke? Yes. Oh itu kita mutu mitu ki. Mati jodoh akan dah doa ke ni tak? Kedede. No pula doa alun alun aja bagai dah emen aja apa iye? Nah, kamu tu apa silingi ni? Nuai muangkang, nuai muar relingji. Kita alaru emeng kamu asmui mushuki yo. Nanti. Meta tadi, meta boleh jamai kredit. Nanti. Kita mai doa ke?
na meto aja mai. Lakini anakula poa na vaa poa na ndio pinya nataka click to entrap ile. Bolta. Lakini metodo lena jo di inde makon. Ah. Ode tin jo da to chukinya ngang na mata dan ngai doake. Ngai kipao da kene dim dan nas doake apart from music. Bolta. Na kor music inga si tonga na are. Ai te are to korta de putu mo kina le am ko da ke la garo no da ke ne jo ngai ana par. Na kor da ke te jo na me duksi ngai na bo. Nias na pelle untuk nias nala. Yatana lakini wona tana ko kore gun dake ngangana iya yiki na lakira no mede loyi no punu kulo tungana no puna ibirunye tonta no kubuna ibirunye na gor ro plans no no pokin ne ibiru ara ne mona by the way online kiti fans la moyo na je kuno tungana mo kel tungana do wa tungana gel tawja bro na kuja na tuzi mtu hapo kwa comment section imagine na hata labda huyu mtu hata umjui bro lakini una afford kutusi mtu ku discredit mtu ku pull mtu down na kainga zashina na mugaje ke situnga inga situnga na mukije ke tungana yuwa kana tungana na ke do etiria da mba tamba kana downfall downfall ke tungana aje ko tinu ku fresh downfall ke badala we encourage you mse ajendele kujituma au unakuja ku comment upusi hapo na bagudwa but anyway so another challenge maybe pro dangai challenge to da tawasa ni kadum dangana na jo tere vita kawo na maisha mukore maisha nje na ke kai ta jinga to na ji ku fake si original lifestyle you fake until you make it you fake until you make it dollar wa na ngara amari to ushdo kada footing na mara mamuto ya anda de anyi ta bawo len jo wo kadum na ipo event na ku watu wana force maisha ambayo sio maisha nyo naishi ama eh na kare tena to kwasa ni wote okay most of them like so mtu anafaa kwa kibida wala kitu mtu akai event maybe Nairobi sindo yes lakini like, you know big big linga jongai nimi you know matatu nimi you know je matatu bana you know go banga account ndaga on kutu ta santi o kutu ba yeni ay ron ron ndaji den ngari you know go ba nim go ba ngalu ndo mole eh nimi jor den event 50k la kana da 60 ne ngari that bana futi da iya tolta na ko care that na to ko sai na anu kenya kisha to ati kor te moment ni kungu bela jo anata na nanai ya enai ngwana eninga ulta bas ne kata la dim na jo kor ta wasa ni kata kindim ni kya kuzo supati to community lo shora budan komu na inde muza zine ngare zingare nyo ajo tam sa ni am kadolta na ne jo keri to kor kor na kor to kubo kun kutum yo kor ni fake until you make it let's be yo rada kumpa sa na jo na ku jukito yo la ranya kumata ri mata geril ulzu da ulzu motel ndo aja mata hotel ndo shana ndena mu kara la morita na ndo na pagu sungura odri jama na ni 5 sana angu 5 ke yada ni ginya nda eta bodao amre ne sinya da bodao ne ma sa jero tu baga ba ga da ma tsugunya aldo ma nyara al no la un real life no de de tanga na ngor bol tu ngi no gam ta ni no la ya dukutes una te sek tu ga una te sek bro na ko aba na wa kai uno ni gi jo mata ri mata ri bolta ndo ko ne de ge ba jo gi iro ri no baka ba gulu ku kila gitu nini lakini kore bone ground me to gidera yara yo okay mtu kira yo produce niliona county government of Kajiado ili appreciate msichana ambaye anaitwa DJ Queen msanii ambaye anajituma sana sana and first of all big shout out sana kwa county government of Kajiado wakiongozwa na honorable Lengo that was a very good gesture na ine to kidogri ariko kran metere to laranyak neret ngera boke maana ata nduata na pashpasha wong shorot bro najua umetoka side za Isiolo najua uko Laikipia lakini gore ye ikingeni yoye kijo yoye gore yore yena aranya ni Lesamburu ayo tu mushayere tu dwake mu county government of Samburu waka ikoneja ana Laikipia atu mtada kam melo na gele walong wit do do gele kasi na do gele lesa kala bag do gele no yiki da yol ngamat okay na da go atu neja okay ah ma korta da gor da sir gele re to da gele gele o ba ga na marnan korta da ai personally ma la wala do gele okay ma korta gele walong wit ne ngi ko da bo da no to mangi ni chance do gele na nye yenda na jogi na gero itu moina okay avail yourself okay come sell yourself da kenyu utapata okay. Appreciate no na sa da calling but kora bagu da ma korta we are much behind compared ayo da sai dalmas ya ka shada ba san burban problem la kibi adoki gori sin korbo adoki siolo sin warsa bit jama ra yukun jata kan okay ha ki lo ka jo hun da ga diru ku da yo ra ko kan wole okay maybe nga da idoga campaign da ko bunu ko lo ai tin ku yo le na ni korta da ha ya kan ko da ga me da da ni ko da na ko en da ga ma sire ka ga yo
Bro, kita ada Ma Cultural Week now tutaj in some days to come. Have you been approached? Maybe kuna program kidogo ya wasanii ama you don't know anything about that? Nobody approached me, but I'm aware kuna shit kayo inaendelea. Ni hata ni koko posta, na sijui nani ametengeneza posta. Sija kuwa na communication yeni. Okay. Nasikia tu bro unakuja lini, unishtue, nakuja wapi, kufanya nini, unaona. Niko away event iko lakini natumia posta na shindo aje atakaye mwana. Sasa unaona. Kuna pia guys wase tu wanafanya vitu bila ku consult. Unajua kama ni wasanii wenzako, unajua kama ni mabloggers tu wengine, una try ku sell sera zao. Wezi jua but I'm aware makacho itakuwa mahali huko. What do you think, bro? How best can it be done so that we can as well improve the artists and maybe the creatives? Kuremo, I can urge the government or leng takaidi watejo kurta the kitu yenye kuna speed sana yenye size yenye inaweza saidia mama ama venye tuweza pass information yetu ni dhurutu wasani na mkora sasa kile waje kiruko hiyo tongana ngo leng o ti serikali uitia tu kata ngamo itu yo leng na kera very eager always chake ana release kai kani yeah it's about what bro yako congratulations niambie ukifanya ngoma next na kusupport unaona so kuna vitu kama so kile wakajo kiruko itu yo na kwa okay. Government mimi naweza urge tu serikali doke angta tu toliko kunopo me bunga ka wasani doge ne engage yole me being one of them ne engage yole ngamukeli wado at least kala ngameti yole mana ko rapa ku wakituambia hata doge da sio tunataka kufanya ngoma ya maka churo ne shori wasani abako doge ne wa bakitenda yes walta ne shori kanda wasani kama 10 wafanye shikane hata mfanye tu kwa labo moja tu sindio wanaweza sponsor hata 1m ama za ne shori ndai ne 1m nufu for eto de se dialo wasani abako na imete se se de walta okay so at least mara pia se wala ngatu kusapuka nyape ni joka se de wo ento nyaka bak da ari ko kanga ni tanang doge yo tuntu na wai tuntu mo na tu wai walta ko ra wadaken me msani mo ya to present hiyo ade ukiwa perform hata ngao moja bakani njara kwa tini kia wana tini kia mukira na adaukumu inabari mani kibajit ya sekali ingefika hapo yes walta so at least ne engage doa nja wa sani nage ni kitu po wasani that's why you are always mito kwa unikata ni kutuwa keke doga nda kita serikali nisi jia nda kita nga isi jiwo walta okay kaiyo aja pa itanga sana siya yaranya re bro awaranya ni shilo lingwa real kasi lenye uleng ni ngori ya uwa role model tana game muziki pertamu ikumu dagar role model selata ikumu lakini as much as eragumu kata doki kuna msanii unapenda ngoma zake na kuna msanii unapenda bidii yake yes na kuna msanii unapenda lifestyle yake kabisa unaona lakini uwezi kuwa yeye yes for me arasa ni kujaribu kupaste hata ama kukopi mse fulani mako ni yako lakini shina magazo kasi hasa kasha mbali kasi hasa msanii mbali kwa tani kabisa korta ana no kadem da kana joka taranya kaja Pare. Mai ta bagu ta na ta jenga mai ta uni. Aha. Pare na ga ite de baga jo ene woni woni. Ai leku. Kasha mo no style li tifara nyiki. Dila tifa. Kasha mo style li tifara nyiki. At least am nyaka ai motive ta na. Very talented, very talented. Very talented guy. Kora upo no ato ki kwa leshao. Aha. Napenda leshao vile amejiweka. Leshao. Napenda vile amejiweka, vile ameji brand. Vile you are untouchable, no? Yeah. Si kila msisi anaweza kuatich. Kuna kitu umesema bro hapo kujibrand. Umsema jaribu sana. Kujibrand, unaona? Umsema ana fly vile anataka. Yeah. Si labda hata si do yake ni kile tu amejipanga. Umsema kujipanga, kujibrand. Akona kila very important. Maybe hata kuna designer wake, maybe hata kuna advisor wake, maybe hata kuna director wake. I mean branding yourself. Kabisa. Unakuwa nini? Sasa hizo umsema sasa hizi si sema hata si siri. Umsema sasa hizi ndo amebeba logo sasa hizi ya mama. Amebeba, amejaribu. Umsema ame to expose mbaya, unaona? So at least shout out to Lesha. Nikikuja kwa DJ Queen. DJ Queen mwanzo kwa madem. Ude mama jituma tu mbaya. Kuna bidii mbaya. Unaona ude mama kuna bidii nothing can bring her down. Watu wame try ku bring down on him this one on two. Na no wonder no wonder ukiingia hata life yake TikTok there's nothing positive there. Kabisa. Kila mtu ni kumbiz. Ningasa jua kwani watu wote wanamjua. Kwani nyote alazana demo hii. Sasa kwanza kwa kiasi ni so get the bro kwere by the way DJ Queen mtu anajituma sana. Sana bro. Lakini I just want to tell our people. Madunga ni tabia na kuya tu songa donga the comment section online ni nini? Sababu mera jina do kibana. Mai bunga ranya kala ni kile tamu. Ani watu wanajituma bana. Sio umeweka mtu ni Mungu amemweka mtu penye. Kabisa. What next for La Marita? What I want to tell my fans ndugu dana yuna jogu taanga jamaa La Marita will be the next big thing.
Bagaimana Maradona? Oh ya, dari situ naik jabar. Watch out, Lau Marita is the next big thing. Super Lau Marita, the next big thing. Yo, cause vile nimepanga hii shit, hii muziki. Sijapanga leo. Nimeishi tu nikipanga. And I will never give up in music. You're here to stay. I'm here to stay. I'm not going anywhere, man. Nafatu, yo ni hii nafatu ni patia tu onyo tu. Maybe kama kuna msee nadhani mahali ati Lau Marita melalalala. Kau unajidanganya man. Alright. Kwa mwara sabar yoi. Alright. Uwe na wata ngasi matia bangidi. Okay. Kwa wana tengasi ala. Okay. Mm-hmm. Sasa bro nataka tusimumzie launching ya album. Launching ya. Album ina toka 2nd of November. Second na kuna launching ambao umepanga. Mhm. Ndaliniare hapa leo tumo nobo. Mhm. Ile lengo ni mareo tukita Mungu. Mhm. Njoo je you plan bro hii tupeleke na mtaratara bro. Kure taka mko da ga on takalo on kalo. Eh. Na baga da mpat pogin. Mhm. Apa sezi brag. Aha. Ani ko jogo ram kati yo shaka na so launching amu. Kazo na ngur da ga arnya. Namba tang lai logun. Iya. Akanya mata saluncing era nanin celi daslang jedede likumar ta sayo tempel am gaje banu yang uta sani flani belang yang ada sini kulih maya jo kuire lawadas aya maya jenyo nik sumo saluncing alda manduku melo dogun alma sani bodo yo sumare to jaman neng se jo oja pini am nadi kenya lagi okay anu kenya ento sita ma aku na nani so ka sadan luncing ya saluncing ka sadan luncing ento mo na jo yo bro ini liki yo jo kan luncing ka sadan luncing nema bag dana nga santa mer meke nga sta yo na bin misna kulo to yo ndo sis dugo ndang samay lesala ini sila tuna nguka na yo okay war da nga jamai baktanan bakta kada yo lugo kuno pokora lugo le marsabit lingiro na ge dide no tu tabak samburu no le kibia no lo siolo no le jamu si dambaringo no le masang le kajado le na rogo mpaka bagina Tanzania ya kaito montana nunda pokin to jumla odma ta soto le sikiria nikiro toronya bari tolonjin ela marita na sain dari kiniare lapa le tsomonobo kaito monda pokin to muru anamanya na di luangro nupun na pokin matshi bagno to nobo nukuduaro nikire terona te muru a luangro mojine ji olive resort ni hoteli kubwa sana huko Nakai to mondai pogin. Alright. Tonobo. Ashwelen. Bro, amal to ngano yung mutai dia naro kajado Nairobi. Mhm. Bari ngo sidia bo. Mhm. The easiest way to access Oldonyiro. Ni wapi? Kora yo pilla pota da barungo. Ne dingin nyauru. Dru mo chongwe we. Ni mo na galaro murid. Aya. No dunga ngai mo dal jamba ina ngai mo ngena jiki namba. Ne ngo ko gaso da ngai ko to kuna jil mo tok. Yes. Kora be ngo 15 minute agina la ki pela ina. Kora be ngo 15 minute dal dal ngoro. Okay. You can access through that way. Kora da gol ngane mo ade o da ngana ro kutana ka jado nyo. Tije ngana ro kuno da na ka jado no. Jurusha Nairobi. Kora be jing Nairobi. Tumo wanda nanyi goro butumo wanda nanyi ke kiti stage ni moji legi stage ya doldol ama stage ya Oldonyiro ni nyeta ile ke olu ngoro mimma na da yala mi solo ti deta unu ji Oldonyiro ko isolo apana kora ga ba ga nanyi ke na nanyi na nyuki straight na ngeno to Oldonyiro from nanyuki kuna gari ama kuna stage tu specific ya Oldonyiro ya oh nice na vitu ngal to ngana ngpo ko imwa Kajiado Nairobi Narok kora ga ba nanyuki kiata stage na age agar na gold nyiro unaingia unakuja mpaka gold nyiro si ndio kwa hiyo kwa ndo ile samburu sisi tunakatia hapa side ya kilmon ama ukipenda bi unaweza zunguka zaidi ya nanyuki alafu ingia gold nyiro si ndio haona kupenda utazunguka na unaweza enda kabisa kuja tu na hiyo agreement tu hapo saa vuka tu aso river okay chukua left usije usingie side ya aso center chukua left ingia le barshere ingia ndugu zangu hiyo bado gold nyiro yote alright ya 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 so sisi kama Mad Ito TV tutakuwa pale tutafanya coverage pia welcome. So watu wangu hisi ya kukosa both my brother tona Lubuno are tu Lamarita, amu Lamarita na par, mana kita lihat dengan yang kai par, nak aku neja. Nau kunto montai poki, ini launching Lamarita nasi entar ikniare, lapa leto monobo, tato Oldonyiro Olive Resort. So tutakuwa hapo, na itakuwa kubwa sana bro. So congratulations sana my brother, I wish you all the best, na juu itakuwa fiti sana. Na bro, I'm so excited man, ni kwa sababu hii itakuwa my first time kufika Oldonyiro, ya ifika, na itakuwa fiti sana. Lamarita, yes sir, bro ya apart from muziki ndio shanga idwa kana salama rita mimi ni msio business uh-huh. Mob bob maze okay
Ya siwezi taja zote lakini mimi napenda business sana. Okay. Sana sana. See in life ni ku make do. So do mbele ya manzi pia. Kwa biashara ndio kwa. Ya biashara darar na dagana ile ramadan ngai. Okay. Lakini niko rada mwenye kutumia dagaa at least na chillings but yes. Madam brother even no link. Na kasha matuona the kinyo zia. Okay. Na jumi. So yara baba. Professional. Yeni mkali sana. Miaka kama 10 nimefanya hii kitu. Mimi ujinyo hadi kata sababu sio yenyewe nimejipiga. Na wazee wenyewe wamesema sinyonyoa. Kinyo zia jinyo lakini unanyoa. Hiyo ni yao mimi nimevunja hiyo. So unanyoa kwa example. No man, si ndio. Mimi jipigisha luku hii kitu au na shukuru. Na kasha mdage nyozo leo. Sasa tena sababu da wewe ngoro. Teja gaji diginyo zia la merda. Aje jimo ino dunia zote wana ngwisi. Oh na barinde kama mudi. Si ndio? Hapo saa. Kwa hiyo Sola Marita pia apart from music ni businessman yeah, na ni baba. Day by day sikisizi sizi afford kukua idol. Okay. Ah no, jitanipatia room ya vitu mingi na masha mnaba. Okay. Kuna kitu jaguzi hapo hapo kwa side hustle. Kado shibro yeye era to comedian. Comedian na mama naona mnachekesha mbaya sana. Je, consider labda kwa comedian maybe? Comedian sizi sema hiyo ni nature yangu, hiyo ni way of life. Na horna la brother na yeye mama yes. Pia akukua gbadhem si toka tifa manini yeah. But vile totally bond pia all of a sudden akaanza tukua mchangamfu akaanza kujua kuinteract akaanza kukua open yeah. Na horna da ni alako mid masaf ndugu ada kai gino da ni akaja gina ka tosese na kama na yeye changamsha sana kwa na horna da na dakanya kita na yeye unta food kuboega da horna da na jina da kubida kadir da na pi na do na so na sumba be wore do ya ba tankanga mdo mo stubborn person Rama yo tanar bagodi lakini niko zaidi ya comedy so yero comedy ni nature in nature kina nature ke yo zaidi experience ambayo nimeitoa wapi hadi watu wengi nikifanya comedy dagae online wana text na bro kwa nini umeacha muziki chunga usi trend kwa comedy na sasa unapi kwa sababu sinacho kwa ni rada lakini niko na nini sasa bro hapo hapo kwa mama your wife first of all you are taken you're married right ama au nagaza ngoja lakini na niko engaged mbaya sana huko kwa soko hata kidogo soko ngori soko ni chafu soko ni chafu bwana soko okay crazy man okay so mtu wako ni msanii ama kadosha huwa ankaranya ndio ngine na hiyo najaribu kuimba lakini sitaki aimbe sana juu sitaki pia nioshe na kama nyota yake iko hapo bro nyota yake wacha mimi nizime hiyo nyota kwa mimi suti leo sisi taka sana doa naona tu ako na kipawa nini pia mimi namsoma kwa mbali yeah ni ile pia sisi mdiscourage sisi mdiscourage nimesikia collab yako na yeye mkiwa na Djont kama ya kuna collab 1 2 3 tushafanya inaitwa Alkurot na kuna pia 02 yes yeah sisi mention hiyo nyingine jukwaa yeah. Inapikwa kwa surprise eh so tumemfanya naye kazi ni ile tunampima nataka pia kujua potential yake na okay. Kuona pia anafika wapi okay. Nikiona naye sana na finya hiyo ignition anaenda mbaya sana nampatia ende na pesa yake okay. Lakini nikiona tu hizi pia lazima nikuwe na wasi wangu 1 2 3 pale my advisor okay. Family pia nini okay. Wakando tu hapo niambie tu by the way siendi the right way kwa ndio baba sasa ile jingero ndio jing mama rongo jero amuri na bolinga na sasa na vile sasa sema te chomo da marida le chomo da ngure yin sasa suno na jo kire ku na u da me kuna da na kai bo na kanyo da mai to borra ke pole pole na ke bo bro yo tuneja igabata nje la equipe ya na ga namna hiyo au aranya ni shi na da ga do yin ajo ga sa si suba da ma da sa izi of course kwa sababu kuna wasanii wengi sana ambao wanajituma ya side ni msanii gani ambao anakubamba sa izi kwa game sa izi ikira da da kumo alaga da shi kumo kedede na bagu da na kila duka da gina da nyanga lenye kabisa da na da ke ari kor da da gele da gala nyorra da gana ni sei lenye on kanyi tenye ana bagu da gani ta si kulya aranya on bui tenya bagu do ake na ke na ore to tenye o bagu da tunu pato jogu bro ina na kuhitaji mali kabisa na bagu da kore yele ni okola hapa na pale ama si tufanye kazi na hapa mali ama nataka unyokole mali si atipesa ama ni yani job fulani unaona kabisa ama naweza kutuma mali ama unaweza nisaidia mali at least kor da nasib udah msaini ni ta daga langwar daga nan doake unit lenya daga obornes de doake na kajo dan pisa out samiramas big up manze samiramas mbungu ta bugala ranyo kumu gunini abagila ekipa very talented doake na ku is a very talented guy samiramas manze
Usi kufe moyo bro. Anajituma. Sasa wengi sana wanakuangalia huko like. Big shout out sana kwa Sami Ramos man. Eh bana Sami Ramos mzee. Kabisa. Crown sana. Nice. Bro, nataka kuguzia story kidogo ya Stony Hill Music. Stony Hill. Najua wewe ni member bro. So, wewe stombe uji story kuzungu. Kadil go hello Stony. Stony. Kirushi Stony. Kadil shira it is Stony Hill. Kara da double I meet. Ngo agada ngo sto kai mesi masaki. Na mara yo mo kuti lawa da. Kuna rumors inasema kwamba ati Stony Hill ameachana. Is it true? Hapana, aminja seven day. Niki dingo jigiti ntad. So, launching ya lama dito tutarajia kuona wote pale. Ah, sindiwe, so obvious. Stony Hill, lage bia kotakuwa hapo, kwa sana. Okay. Ata, itakuwa na surprise sana, miwada kata at least wando wane Stony Hill kwa tunasababisha. Okay. Mamba wana video tunapiganga kazi. Yes, ma. Paa kwa rita munda kile Stony Hill, melejake daande kwa rake Stony Hill. Iki tiaka yu angkada nanyori, tamarita nanyike enda toro. Kabisa, ma. Angkada nanyori, naka ilu, taka yu kore Stony Hill. Oh. Iki tiaka yaswa. Kayu janiru di show li ama, bakitana bakita, ama alto ngono yudu, wakini show reto la marita, kama ni kutuma pesa ama nini bagara to bogu dwa na yudwa ni tai aje munye kinere to dwa yone kura ni re to namu kya na velo da ganam paina da hukumu dwa ke namu yudwa na sho da nam ba yal kasi na am ga da nam pal kasi na na zinya dongo bai yes na da na ge da am bagen na yo na golo am yo la da na ge lawo ke na uza ga me ko na nya ke ka da ni shamba sha ni yo 07 06 75 72 04 kaido gudawa yagi lazo yagi jaro nyamu 07 06 75 72 04 gorda labu utimu kita daga utosho kiti nyamba tanaba kudaga nikira waka kaliki nikilikwe kaiti kita kiti nyamba onake tena ato daga reto na yudu anungoja na minye zanga ngujita lakini ni zanga sima lanko sabuk ngirisha na yudu lalike na meyumu na long mayamumu lanko na ini anampa ya la marita kongo nipuko yu nere la marita tana mpesa yu nere na daga kwenye support yote nini namba na chichi au tutabotoa namba hapo chini tafadhali tuweze kusupport la marita nukubali la marita mkasa kasi support ole na kio kidogie tagnare kiti wold nyiro pore la marita launching ini first edition of course ndio first edition kabisa bro yeah. Kayo bro ndengo ronda camera nito monotungana me subscriber ma digital tv as you sign out nito yol kilikuwa nito show la marita kilikuwa yabakta na bagra course ay bagta na bagta ngaja maana mo gara maye na yo ngayo le kabisa o tuna maito mononda to luangro yeah the only resort enter to yek sinana na aranya ni bolinji yeah na di niaramad na sita launching a first edition album ay yes na ubore doaga bagala nyaka ini ni kai pio doaga ndai mmekuwa mkitamani taja tu MC Tins mamanya da MC Tins Jupiter mamanya Pluto langa ndoma len na gele ground na kazo na ko di na bar mod MC Tins told nyiro na gor nye nye sio le ma digital TV tutakuwa hapo by the way atako huko pia nako maitho rumadare niki yuo bagile amma ki asita isi ayo subat kabisa nako rata naga asita wani isi ayo subat subscribe metu ki digi nama isho lele abogu dagong kuto kabisa subscribe ke ye YouTube channel nye yao nero bagi TikTok no follow da bagi kabisa kora ga bagita nyongoji na eroto ya kutoshi ina na yu daganye tato yu kabisa nako rata na obo aranje linji kajaka na nuna MC Tins big up manzi mkuja ukafix gap yenye imekuwa imekosekana kwa muziki yetu imekuwa long unaona lakini umetake part umetake control umetake over kimaya ngai bro ashore bro na kaito mwana gay bro subscribe hapo chini subscribe pia kwa alama ita launch inakuja tarehe 2 mwezi wa 11 2024 pale Oldonyiro Olive Resort so nyuma ya kamera ni director Nardos until next time he's out.